majina naitwa Fatuma Abdalla Katarabwe, nasoma kidato cha 4 katika shule ya Mikumani Secondary School. Hapa from CC nimeweza kujifunza, kwanza tumeweza kujua hii from CC ilianzishwa mwaka gani, inashughulika na nini. Kitu ambacho mimi nimeweza kufahamu kwamba hii ni asasi ya kiraia ambayo hujumuisha na asasi zingine ambazo zinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambazo hutoa elimu kwa watu ambao, mfano, hutoa elimu kwa wale watu ambao wanaathirika na hayo mabadiliko ya tabia nchi, jinsi ya kuzuia na jinsi ya kukabiliana nayo. Kwa katika siku ya leo nimeweza kujifunza kwanza sababu za mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano kama viwanda, uvuvi haramu, nini, migodi. Kwa sababu kitendo cha mimi kufahamu na wengine pia watafahamu, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi sio kwamba tunayasikia tu, hata nyumbani pia tunaona baadhi ya sehemu ambazo wanaishi ndugu zetu, wapo wanaishi karibu na mto, kwa wanapata mafuriko. Tunaona hata kwenye taarifa habari pia tunaona jinsi watu wanavyopata mafuriko, nyumba zimeingia na maji, watu wanaenda kuokolewa. Pia tunaona jinsi ukame unavyosababisha njaa, kwa sababu inapotokea njaa pia chakula sisi tutakosa, na tutapokosa sisi inabidi chakula kiweze kuagizwa katika sehemu zingine ambazo hawajakumbwa na njaa. Kitendo kile kinafanya huku hali ya uchumi kwanza kupungua, na pia wananchi wenyewe pia wanaathirika, kwa sababu unakuta mfano tushazoea kununua mchele. Kipindi cha zamani mchele hadi wa 1300 unapata, lakini sasa hivi kuanzia 2200 na kuendelea huko, yani huo ndo mchele kidogo unakazali. Mtazamo wangu mimi, serikali sio kama inaeneza, lakini watu wengi hawapati, kwa sababu sio kila mtu ambaye, kwa sababu wanaeneza kwa njia mbalimbali, kwa njia ya vipindi katika television, katika hizi channel zetu, na ukiangalia baadhi ya sehemu hakuna hivyo vitu, na hawavijui kabisa hivyo vitu. Wanasikia tu kama kuna kitu kinachoitwa TV, kuna kitu. Kwao wangekuwa wanaweza kuboresha miundombinu na kuwafikia wale watu ambao hawajui na ambao ndo wanaathirika zaidi na hayo mabadiliko ya tabia nchi. Ushauri wangu mimi kwa wazazi ni kwanza wakiwa naelimishwa waweze kukubali, kwa sababu kuna mwingine, kwa mfano kama tutolee mfano, unakuta mwanafunzi amepata elimu, kwa sababu unakuta mfano wanafunzi kwa hakuna TV, mzazi wake hajui chochote kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, lakini shule anajifunza. Sasa unakuta akienda kumwambia mzazi, kitendo hicho cha kuchoma matakataka hivi umekosea, au kitendo kile cha kutupa zile taka pia umekosea, unakuta mzazi huaga na swala ni kwanza anakwenda atakuuliza, unanifundisha mimi jinsi ya kufanya? Sasa kile kitendo sio kizuri. Mtoto anapotoa ushauri pia naye asikilize. Usiangalie umri, usiangalie nini, unaangalia mawazo yana faida gani, kwa sababu kila wazo lina faida na lina hasara yake.